Leo naenda kuifanyia upgrade au kuipimp laptop ya HP Folio. Ina hard disk na keyboard yake ina shida. So nitaenda kubadilisha hard disk, nitaweka SSD na kuweka keyboard mpya. Hivi ni vitu ambavyo vitaleta utofauti mkubwa sana. Kesi ya keyboard zinajibonyeza baadhi ya keys na nyingine hazifanyi kazi kabisa. Kwa bahati nzuri hii ni common laptop, kwa hiyo spare zake ni rahisi kupatikana kwa haraka. Kwanza tuongee kitu kuhusu hard disk na SSD. Hii laptop inatumia hard disk au HDD. Inafanya kazi za kawaida sana. Kuna tofauti kubwa sana utakuja kuiona utakapobadilisha kwenda mfumo wa solid state drive au SSD. So kwa nini tunabadilisha hizi storage? Hard disk zina mechanical parts. Fikiria mfano huu. HDD ni kama kabati. Ukihitaji kitu kwenye hiyo kabati, itakulazimu kwanza kuchambua kila drawer na faili kupata hicho kitu unachokitafuta. Sasa itachukua muda kupata hicho kitu ambacho unakitafuta, hasa ukiwa na haraka. Na SSD ni kama tablet ambayo mafaili yako yote yapo mbele. Ukitaka kufungua unagusa mara moja. Kuswitch kwenda SSD ni game change kwa sababu ina speed up task zako na inakufanya uende na wakati. Kuboot window inakuwa ni ndani ya muda mfupi sana, pia utaweza kuaccess mafaili ndani ya wakati. Baada ya hayo laptop iko tayari.